See, all I ever wanted is for every boy and girl in Kenya to go to school. And if we fight and fight again, tell me, oh, if you do this. Long time you search and search for the happiness. Ni mimi na we, wewe na mi. Wewe ndiyo mimi tushikane nani. Kama siyo sasa sini sasa hivi. Undugu wa mani umojani jamii. Wase, hivi ndo tunatry kuwa show. Ndiyo, kwa majina naitwa Clayde Wanyama. Mimi ni mkaaji na mzaliwa wa hapa Eldoret, Wasingishu County. Niko na familia ya mke na mtoto mmoja, na tumeweza kuanzisha kikundi cha vijana, na mimi I personally kama kiongozi wa kikundi nilichukua jukumu hilo because tuliona sina kazi na sina vile naweza kujikimu kimaisha na nimeshatoka school. Ndipo saa ilibidi nifikirie haraka na tukajiunga kwa kikundi na vijana wengine wa mtaa wetu, na tukaanza kufanya huduma ya usafi. Maana yake tuliona pale mtaani kwetu kulikuwa na utepetevu wa hali ya kimazingira. Mazingira yetu ilikuwa machafu, ndipo sasa tukaona hiyo ni an opportunity yenye tumepata tuweze kujikimu kimaisha kupitia usafishaji wa mji wetu wa Eldoret. Na reason ya sisi kuanzisha hii ilikuwa ni that tunatafuta mambo ya vile tunaweza kujikimu kimaisha upande wa kifedha. Na tulipoanza hatukuwa na any idea about the entrepreneurship, mambo ya entrepreneurship, mambo ya kupanga vitabu zetu, budget keeping, record keeping, na make sure that vitabu zetu ziko kwa mpangilio. Tumeenda through several trainings, IGA ikiwa moja yao, income generating activities, na ndo nikaweza kujua that kuweka vitabu na kushughulikia ipasavyo mipangilio ya kikundi. I personally nashukuru, manake kikundi imeweza kuniexpose. Saizi nimeoa, niko na mke na watoto. Mtoto wangu na lipa school fees through kazi yenye nafanya. Na nashughulikia mahitaji yangu mengine ya kimsingi kama vyakula, mavazi na mahitaji mengine madogo madogo ya pale nyumbani. Naweza kujikimu. Na kabla tukutane na financial literacy ama Western Union research, kikundi tulikuwa tunaspendi pesa, ama mimi nilikuwa naspendi pesa vibaya, but sasa hizi na to testimony that since nipate financial literacy, najua mambo ya budgeting, naweza weka vitabu zangu vizuri, najua mambo ya record keeping, at least naweza kuweka expenditure zangu, na sasa hizi at least nafanya savings kidogo kidogo, nione kuwa itaweza kunikimisha kimaisha. Manake na tafuta saizi ni nunue kashamba mahali niweze kukua free, but saizi mali nimefikia nashukuru. Manake hii video yangu nimekuja hapa leo kuifanya so that iweze kuonekana hapa nchini na vile vile nchi za kimataifa, kuonesha that kweli sisi vijana tuna uwezo wa kuweza kujikimu na mipangilio ya maisha yetu. Na vile vile katika kuhudumisha hali ya usafi, niliweza kudiscover kuna recycling programs zenye naweza engage in. Saizi nafanya recycling programs, kikundi nafanya overall cleanup, but mimi nafanya recycling programs. Na vile vile tulipoanza kuweka vitabu vizuri, tulijimudu kuweka fedha na ilitusaidia hata kuweza ku register kampuni. Sasa saizi I'm one of the directors ya company, na get some minimal allowances kutoka kwa kampuni, ndio inaweza kunisaidia kuikimu kimaisha yangu. Na vile vile nimeajiri vijana wawili kazi, saizi wananisaidia kufanya briquette making, ndio tunauza hizo briquettes kwa mashirika ama kwa makundi madogo madogo kama ya wamama wa moteli madogo madogo. Tunawapatia at least hizo briquettes na zinafanya vizuri, manake inawasaidia kupunguza gharama za kutumia makaa ya kawaida. Manake makaa ya kawaida saizi ni shilingi 50 gorogoro moja. Hizi briquettes zangu nauza shilingi 35 gorogoro moja. Sasa
Naomba wote ambao wataona video hii na watapenda tuweze kushirikiana nao pamoja, tuweze kujikuza na vile vile nijikuze na nikuze vipaji vya vijana wengine katika mji wetu wa Eldoret. Na sema ni asante kwa kupata hiyo training ya financial literacy, imenisaidia. Nafanya savings na hope Mungu akinijalia kabisa miaka hivi mbele na future tutaweza kushirikiana na kusaidia vijana wengi pia vile vile waweze kujikimu na wajisaidie kwa maisha yao. Asante. One country, one nation. See all I ever want is for every boy and girl in Kenya. We go to school and every fight and fight again. Tell me how if you do this. Long time you search and search for the happiness. Ni mimi na wewe na mi. Wewe ndiyo mimi tushikane nani. Kama siyo sasa sini sasa hivi. Undugu wa mani umojani jamii. Wase, hivi ndo tunatry kuwa show. Si kila mtu anaweza kuwa prezo. No matter the outcome, after March 4th, we should hold hands and march forth.